mapambano. Vijana wa kizazi cha sasa nchini Kenya wameshtua ulimwengu. Prisoners wame escape from their mental slavery. Ndo mana wanatuma vifaru na mambaru kutupiga maridhi. Sauti tunapaza tukisema tume reject. Sauti tunapaza tukisema tume reject. Muna to tax to the max. Ndo mutumalize mujaze mifuko zenyu na ganji za ufisadi. Tumeshikana kama wax. Ndo tuwajulishe 2027 gware. Hivo ndo tutawasari. Safari mini missionary. Sauti revolutionary. Msimamo ni stationary. No more mental slavery. Pineal na pituitary. Zote zi me awake, no more mistake. Junyini watu wa fake. So 2027 gware. Toyo. Juu kitu ya kwanza uongo. Kitu ya pili ni kutupanga na kutubeba ndogo. Na ma MPs mita mbili mbili walishachukua hongo. Thoughts za Gen Z ni fogo. We see through the lies, tuna sieve through uongo. Na 2027 tutawaonesha kisogo. Mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. I think they hate us. Ooh. Or they tryna test us. Shida siyo pesa. Ni vile mnatubeba. Wamezoea kulai waiteni pasta wa bamburi. Wamekalia mkia vile wanabonga na kiburi. Time is running TikTok. Twizy fall for cheap talk. Crime iko kwa government. Jeshi iko TikTok. Mnatutax mjenge hosi ya mwezi enda. Shule ya mwezi penda. Weke helipad kwezo manyumba mnajenga. Na metax pad die pass na chronic illness. Rongai bus fare dash mkifly business. Madem class wali pass mka tax business. Domu wa molest cost age gap iki die incest. Bado wana imba the same song but saizi wana sound off. Bado wana ngara na ilu fala tume brush off. If I could was stand off, he built to me die, no. Someone turn their mics off. Mapambano, mapambano. Bado mapambano, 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 mapambano, mapambano. Na hii generation Z peaceful demonstration tukichuja hawezi. Wametutisha sana lakini hawatuwezi. Hawa marula hawajui kutake measures. Hawa masanse hawezi kutuemesha. Tumejamtauka traffic juu puzi mistaki. History round hii tuna reject. Watatupa respect. Kama MP wako alivote yes, akirudi mtawe mfinye eject. Zakayo 2027 akishuka si ata regret. Ata regret. Wamekata kualau kitu na make sense. Na parliament wanadisiwa allowance. Pesa za vijana walikata kukanja. Si tunaumia tu kukanja. Kazi yenyu ni kubanja. Na saa hii mnakula time ya kura. Hamna sera, mnauza sura. Kwenda kabisa. Mapambano, bado mapambano, mapambano, mapambano. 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 Kutupuuza ati sisi ni majenzi. Tuta stand up for our country juu sisi ndo wajenzi. Nani wanaeza pasi bika si washenzi. Hamtaki kui reject juu nyinyi ni washenzi. KJ amekuwa ridiculous apewe photoshop ya brain cells. Erika Kimon Freda natupo kwa jail cell. Ngatai wa umi mneke wa full tank total shell. Pesa ni ya taxpayer ma Judas msha wa sell. Bile mnataka tulipe tax tukilia. Na job tuko nayo ni kitabu ya biblia. 2027 tunawasubi. Tone kanta saigiona yo nyumba ya white mina kimbilia. Mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.